Mzee mwenyewe itaonekana kama anajipakulia keki ya taifa. Kwa hiyo wanaoishi na mimi wanajua maisha yangu yakoje ama nikoje. Ndivyo nilivyo. Okay. Sio mtu wa kuongea. Naongea lakini ikiwa na watu ambao watu wangu kama kina Zura Kaoge, kina Mwadawa, yani watu wa kazini naongea. Lakini from nowhere tu nimewakuta watu, mimi nimeenda nikae pale sichangii mada. Sichangii. Kwa sababu mnawazungumza mimi hayanihusu. Sasa wapi wale ambao wakikuta mada za watu wanaingilia, mtu akiongea kidogo naye anaongea? Hiyo ni wao, lakini mimi siwezi. Mimi siwezi. Hata ukinishirikisha hivyo nimebaki hivyo, lakini sipendi kuchangia mada. By the way, leo ni birthday ya Cholo. Wewe wako Cholo unamwona ni mtu aina gani? Ambaye umeshiriki muda wote kwenye tamthilia na labda intezini nyuma. Cholo ni mtoto mzuri, nasema mtoto kwa sababu umri wangu na wake tofauti. Cholo ni mtoto mzuri, Cholo ni mtiifu, Cholo ni mtu ambaye sijawahi kumuona akigombana na watu, sijawahi kumuona. Kwa hiyo hata kama ana madhaifu yake basi anajua kwa control mbele za watu. Ndio. Okay. Na kwa namna moja ama nyingine, tamthilia Kombolela sasa hivi moja kati ya tamthilia kali na kubwa. Tunawatarajia kuwaona kimataifa zaidi kwa sababu tuseme kitaifa mshashika. Mimi naweza kusema hata kimataifa kwa sababu tuna tuzo tuliyopata za nchi za nje, unaonaje? Ipo. Hapa si ndio ofisini kwetu. Au ukiachana na hiyo? Ukiachana na hiyo zipo huko ofisini. Kwa hiyo sisi ni wa kimataifa. Sio kitaifa peke yake. Mshafika huko. Tumevuka. Watu wanasifia tamthilia za wapi huko sina nini. Kombolela wa Swahili. Yani nikikwambia tuna marafiki kutoka nchi za nje huko. Ndio ujue kwamba Kombolela imevuka. Kabisa mashallah. Mko juu. Alhamdulillah. Hakuna tamthilia yote ambayo inawapata. Siwezi kusema hivyo. Kwa nini? Wewe ni ugombanishi. Usiseme hivyo. No. Yaani wewe umeniuliza kuhusu Kombolela. Nimekwambia Kombolela tumevuka. Tunapata marafiki mpaka nchi za nje na tumepata tuzo mpaka nchi za nje zinatuangalia. Umenielewa? Kwa hiyo kusema kwamba labda hamna tamthilia nyingine kama Kombolela, hapana, siwezi kuongea kitu kama hicho. Wewe kama mwigizaji na kama mama, wazazi ambao wanakatisha watoto ndoto zao kwenye tasnia hii ya filamu, unawashauri kitu gani? Waachie watoto, kwa sababu hapo mwanzo ni kweli ilikuwa mtu akitaka labda kuingia kwenye tasnia mpaka avue utu wake, hasa kwa wale watoto wa kike. Lakini sasa hivi hivyo vitu hakuna. Kipaji chako, juhudi yako, subra yako ndio itakufanya ufanyeje? Usogee mbele. Kwa hiyo wazazi waachie watoto zao waonyeshe vipaji vyao ili kuendeleza maisha yao, kwa sababu sasa hivi sanaa ni biashara, sanaa ni kazi. Sanaa inatusomeshia watoto wetu. Tamthilia ya Kombolela naamini nashutua almost hata kila siku. Inakuwa ngumu kiasi gani kubalance mambo yako mengine na upande wa tamthilia? Kiukweli tasnia hii ambayo ya filamu, kama hauna muda huiwezi. Kama huna muda huiwezi. Mfano mimi hapa nina tasnia mbili. Nina uimbaji na uigizaji. Kwa hiyo kama naingia location, najua kwamba labda naingia location almost siku 14, basi ujue kwenye taarabu na drop kwanza, nasimamisha ili nifanye hili. Lakini wewe ukiwa vitumbua unataka kuuza wewe, mchicha unataka kuuza wewe, huku location wanakuhitaji, umepokea kazi za watu, hiyo tasnia ya uigizaji hutoiweza. Inakula muda sana. Kiukweli inakula muda. Na kwa wewe unaonaje kwenye kuimba pamoja na kuigiza? Kipi sasa hivi unasema kwa kweli mimi hiki kimenufaisha, kimenipa manufaa na ninaweza nikakishikilia kweli? Mimi vyote, kwa sababu na vicontrol vyote. Yes. Na vicontrol vyote. Okay. Yes. Sio kama sasa tunakuona sana kwenye filamu basi ni filamu tu. Hapana, unaniona sana kwenye filamu kutokana na tamthilia jinsi inavyotembea kwenye social media, umeona. Lakini taarabu naalikwa maharusini, naimba live mimi mwenyewe. Nyimbo bado wakati nimetoa mwanangu kaza uzi, hujaisikia? Muda kidogo lakini. Na sasa hivi naitwa mpaka maharusini na kwenda na bendi, kinanda, mpiga solo, naenda naimba live pale. Mwaka mpya ule lakini. Naelewa mwaka mpya, lakini nyinyi hamuoni mimi nafanya kazi zangu. Okay. Yes. Okay. Kiachana na karakta ile ambayo tumezoea kwenye tamthilia ya Kombolela, namaanisha kulia sometimes, na karakta gani ambayo nyingine unaweza ukashuti kutana na ile ambayo? Mimi vyovyote kasoro kauchi tu ndo siwezi. Lakini ukiniambia labda ropo, japokuwa mimi sio ropo nitacharuka. Umenielewa? Unaponiweka nakaa
kwa jinsi ninavyojiona nakaa, lakini kasoro tu usinivalishe pensi, usinivalishe crop top, nishakuwa mama. Usinivalishe uchi, sijui mabega wazi, hapana. Lakini unavyotaka, unavyoniweka na fit. Okay. Yes. Tumalizie. Kwenye Kombolela tunakuwa unacheza kama mke mwenza, Mrs. Abbas. Ndiyo. Lakini kwenye maisha ya kawaida, Chiku ama Hanifa ni mama, ni mke, ni kwenye ndoa, ni mke wa pili, mke wa kwanza, ama wewe bado ndoa hatujapata? Mimi ni mama ambaye na watoto wawili, na kwenye ndoa ukiweza nilishakaa. Nilishakaa ukiweza, lakini kwa sasa hivi sina ndoa. Okay. Sina ndoa, sina mahusiano. Nikitokea sasa ndo kaja hapo shemeji bwana, mimi na mke wangu lakini nataka uwe mke wa pili. Kwa kuwa nilishakaa ukiweza. Hebu tumwachie Mungu ile. Tumwachie Mungu. Yeye ndo anajua. Yeye ndo anajua, kwa sababu naweza nikakwambia sitaolewa tena ukiweza, lakini ukaja ukanikuta nimeingia. Umenielewa? Na kuna sio wakiweza wote wanakuwa na mtihani. Kuna wengine wanakuwa ni wacha Mungu, wana dini, wanaelewa nini maana ukiweza. Umenielewa? Sasa unaona ni bora mume wako kazini au ni bora mume wako aoe. Umeona? Lakini mimi tu, yani kama si ndoa, yani ukitofautisha na ndoa, ukiweza uhawara, labda sijaolewa, labda mfano wewe ni mwanaume wangu alafu nikuone na mwanamke mwingine, kwa kweli hilo siliwezi. Ukiweza au si utaki. Nikushukuru sana. Amina. Shukrani.